Jubilee! Jubilee! Nataka tuongee Kimeru. Nikisema Jubilee, mnasema toreamwe. Jubilee! Jubilee! Asanti sana Mheshimiwa Rais kwa safari nzuri ambayo umekuja. Na mimi najua kuwa kule mawinguni umeongea na Yesu Kristo ya kwamba Kenya itaokoka. Pigeni makofi. Yangu ni kusema kwamba nina imani na serikali ya Uhuru Mwe Kenyatta. Na mimi niliingia na tiketi ya ODM. Na nilipoingia na tiketi ya ODM, nikaingia katika mbunge, nikaamua kujiunga na Uhuru na Ruto kwa sababu serikali ya Uhuru haina mtoto wa mgongo wala wa tumbo wala aliye na mate wala makamati, inaunganisha kila mtu. Na ndivyo mimi nimeamua kufanya kazi na serikali ya Uhuru. Juzi Raila alinipigia simu akaambia, Amburi wewe utalilia kwa choo. Mimi namwambia mimi sitalilia kwa choo. Mimi nitalilia kwa serikali. Na Mheshimiwa Rais, yangu ni kindogo ni kusema kwamba nina imani na serikali hii. Juzi nilikuwa kwa TV nikiangalia wenzangu wale niliacha kwa ODM wakiongea. Walikuwa naongea matusi peke yake. Hakuna agenda ya kuinua Mkenya. Hakuna agenda ya kuinua kina mama. Hakuna agenda ya kuinua vijana. Ndipo nasema Mheshimiwa Rais, karibu katika nchi yetu ya Kenya na nchi ni safi. Lakini wakati ulipoenda ngambo, sisi tuliona mambo. Na mambo tuliyaona ni yale yalikuwa kule Bomas of Kenya. Nikimalizia nasema tia kwamba wewe ndugu yangu ulipewa nusu mkate miaka tano. Mwaka wa kwanza, huyo mkate ni Mkenya. Vivi anaitwa Mkenya. Ukapewa huyo vivi, ukaingia naye kwa nyumba. Mwaka wa kwanza, hakuna nge. Ya pili, hakuna nge. Ya tatu, hakuna nge. Ya nne, hakuna nge. Ya tano, hakuna nge. Patia Uhuru Kenyatta apande. Aunganishe vijana na wasichana katika nyumba. Nyumba hii, iungane kila mtu. Ndio Kenya iweze kuamka. Na mimi nimemaliza kwa sababu nagusa mgongo, kaseti inaachilia, ndio nasema kwamba nataka tumkaribishe na wimbo. Mnataka hivyo? Nataka tukukaribishe na wimbo Mheshimiwa Rais, na mimi nakuamrisha kama rais, ukiwa Mheshimiwa Rais usimame tukumbie. Tusimame kila mtu, simameni, kila mtu asimame. Na hii wimbo inasema moto wa Uhuru moto umehewa. Halafu nikisema shetani anainama, mnainama eh? Anainuka, mnainuka, anaangalia. Mnafanya namna gani? Akaona moto, akatoroka. Huyo! Haya, pigeni makofi, makofi. Moto wa Uhuru moto umeo. Moto wa Ruto moto. Amoto andwale moto. Amoto wa Kendeke moto. Amoto wa Kenya moto. Araila anainama. Anainuka. Anaangalia. Akaona Uhuru akatoroka. Huyo!